Wamemwambia Mama Dahali kuwa hawana evidence. Hana evidence ya kutosha. Lakini ametafuta evidence na ameitebo. Kwa hivyo tunasema, ikiwa bado wana sababu zengine, Wapwani hatujalala. Wapwani tuko macho. Na tunasema, rasilimali zetu ndio zinazopotea. Na pia tunaongezea kusema kuwa, wale wabunge ambao hawakuwa pale na wakasaini, na wakampinga, sisi tunasema, tunawaona na tumewawatch na chuma chao kiko motoni. Na kitu chengine ni kuwa, transporti yetu inakufa. Uhuru Kenyatta yuafikiria nini? Yuafikiria Wapwani wale nini? Watoto wetu wasome vipi? Waume wetu hawana kazi. Sisi tuwe wageni wa nani? Kwa hivyo hii cake Pwani ni kama itakuwa inasavu Kenya nzima, lazima rasilimali zingine ziwe zimebakia hapa. Tutabakishiwa nini ikiwa paka transport zote zimechukuliwa zimepelekwa Naivasha? Sisi tunasema hatutaki watoto wetu warudi barabarani. Lakini ikiwa ni muhimu warudi barabarani, basi watarudi. Na ikiwa hii impeachment haitafanyika, kina mama hatutakauka barabarani. Tutakuwa barabarani paka tupate haki zetu. Na wabunge waliokataa kusaini, tunawawatch, tunawaona. Na si ajabu tuwa recall. Asante. Akikwenda kuiraise ile kwenye nini? Kwenye ile kabati yao. Kwa hivyo mimi sikushtuka na hino kuwa wataikataa. Kwa sababu mimi najua Macharia na Mturi ni Tumbiri na Nyani. Na Tumbiri na Nyani bei ni moja. Na hawa ambao waliokataa kuisign hiyo motion ya jitopevu, Waswahili wana msemo, wasema mwanati ndiye mvutati. Kwa hivyo sisi hatukushangaa, tulijua wenye kuvuta ni wenyewe wenye mji. Na aliyovuta nani pale aliyekataa kusema ni palikuwa na Okelo pale? Palikuwa na Chiproshiri Chiprini. Majina yaliyokuweko ni ya wenyewe wa Pwani. Kwa hivyo mvundati ni mwanati, lakini namwambia safari hamuivundi ngo. Raila usema ngo, na mimi nawaambia, namwambia Mturi, namwambia Macharia, wataka wewe, usitake wewe, sisi ndio wenyewe wa Pwani. Unova tafuta lengine ufanye ngo upate. Sisi kina mama wa Mombasa tunawaangalia, tena tunawaangalia kwa jicho la hasira sana, na tuna uchungu sana. Ikiwa Pwani yetu inachukuliwa nyinyi, ikiwa mmenyamaza, mmeenda kula kujaza matumbo yenu na familia zenu, tawaambia safari hino, mutapambana na chuma cha wanawake wa Mombasa. Sisi hatutatulia, wala sisi hatutanyamaza. Macharia lazima ondoke kabisa. Rais Uhuru Kenyatta, tukuomba wewe, tulikuchagua, hukujichagua mwenyewe. Sisi tulipiga kura, tulipiga kura tukachagua Jubilee ikiwa kiongozi wetu ni wewe, Rais Kenyatta. Leo mbona unatuhujumu katika Pwani yetu? Rasilimali zetu zote mmezichukua. Kuanzia Ramisi, ifuate Kilifi kwenye korosho, murudi refinery, murudi kwenye Mombasa port, kila kitu mnaswaga mnachukua. Kwa nini mnakuwa walafi namna hii? Hamtosheki na vyenu. Kwa nini hamtosheki na vyenu? Pwani port ni yetu na vijana wetu, watoto wetu hawaajiriwi kazi. Utakuta majority wanaokuja ni kutoka up country. Hawa watoto hapo wafanye kazi gani? Mumuachia mongoka na madrugs. Kwa nini? Watoto hawa waende wapi? Chenye mimi nitaongelea, kwanza nitaongelea kwa sababu ya president wangu Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Tumekusupport Pwani kama wananchi wa Kenya. Lakini chenye kitendo wenye tufanyia Mheshimiwa Uhuru ni cha kusikitisha sana. Kwa sababu vijana hawapati ajira, kila kitu ni Nairobi. Wakubwa kutoka Nairobi wakaja wakatupanga hapa Mombasa. Na kwa sababu wa viongozi wetu wa Pwani wamezembea, wamezoea kupangwa kama maembe. Mimi vile ambavyo wanasema viongozi wa Pwani lazima waamke, vijana wamechoka, hawana ajira, vijana wanafanya kazi ya kula mingoka, hakuna business, hakuna kitu chochote. Kwanza kwa janga hili la corona,
Kuna budget kubwa yetu imekuja Mombasa lakini hakuna pesa zenye tumeziona. Wamama hawakupata chakula, maskini wanazembea na njaa na president tuko naye wa Kenya. Hiyo ni 1-2. Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta port ni ya wananchi wa kila mtu si hati ya mpwani peke yake. Sawa ni ya Wakenya wote. Lakini Mheshimiwa Uhuru tukwambia hivi tulikupatia kura utuachie haki zetu. Hatukukupatia kura utunyanyase. Sisi pia ni Wakenya kama Wakenya wengine. Watu hawezi kupata shida Mombasa, magari hakuna ya kupeleka Nairobi, mumeya block. Vijana wakiambiwa safirishe magari kwenda Nairobi paka waende wakapimwe. Mbona hao wengine huko wa Kirinyaga, wa Jaluo, wa kabila gani mbona hawapimwi? Hao wa pwani wana hatia gani? Ama wamekosa nini? Mwataka watu waende wapi? Mwataka watoto wa kiume waende wakajiuze kiume? Tumechoka vijana wetu kufanywa wanawake, tumechoka watoto wa kiume kukosa kazi, tumechoka. Kwa sababu gani hakuna vile ambavyo tutaishi hapa Mombasa? Na chengine nitasema hakuna vile ndani ya nyumba utaishi bila pesa. Tusidanganyane. Maisha ni pesa. Lazima uwe na pesa ndio utaishi maisha mazuri na bwanako ndani ya nyumba. Ukiwa una pesa maelewano huwa hakuna. Na ikiwa ajira zote zitaenda Nairobi, hakuna vile tutakavyokubali sisi kama wapwani. Mimi kitu nitasema wabunge wetu wapwani wamezembea na ikiwa wanaenda kule kwa sababu ya matumbo yao na waende kwa sababu ya matumbo yao lakini wakao kijua tumeamka, pwani hii si pwani ile wanaofikiria wao. Sisi hatufanyi kazi ya kufuata bendera safari hii, tunafanya vitu na vichwa vyetu. Kwa hiyo wao wakijua chenye wanafanya na wafanye kama wao, lakini 2022 tuta teach lesson. Lale lale wapwani musilale, bado mapambano mapambano mapambano, bado mapambano wapwani musilale, jali musijali, jali jali wapwani musijali, bado mapambano.